sisi tumeamua kwamba tuungane kwa sababu ya matatizo ambayo region yetu hii inapitia kuanzia kule nyuma. We will work together. 2027, the people of Western Kenya, the votes of the people from Western Kenya will go in the same basket. Kuna watu ambao wamekuwa na mazoea ya kutumia baadhi ya watu kutoka mkoa yetu hii ya magharibi kupiganisha ama kuandamine viongozi ambao wamepatikana wa mkoa ya magharibi kwenda mbele. Iko kijana moja kutoka huko Kakamega, jina yake kwa lugha ya nyumbani inamaanisha chakula ambayo imeungua. Juzi nilikuwa nimepiga yeye, lakini juzi nikaria lazima kuza sio yake. Shida yake anakunywa pombe na kuvuta bangi at the same time na kuli ugali. Na nimemwambia wakati nyingine akisikia amekunywa pombe, amevuta bangi, akiona mtu ya TV atoroke kabisa, mpaka kama hako soba ndio address dunia yetu ya inji hii ambaye yake natutukiza sisi viongozi ambao wako ambao tunazungumza. Tutashikana vile tumeshikana hivi ili tutafute suluhu ya matatizo ambayo wananchi wanapitia. Kama tumekaa tumenyamaza namna hivi, watu ya mkoa ya magharibi, sisi sio wajinga. We know where we are coming from, we know where we are going, and we know what it will take us to be where we want to go. We will never let the people of Western Kenya down. Tuko pamoja na nyinyi na tutasonga mbele mpaka tufike mahali ambapo tunataka kwenda.